Hujambo msikilizaji popote ulipo Afrika na kote duniani. Tunakukaribisha kwa idhaa mpya kabisa na idhaa yako. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Haya ni matangazo maalum ambayo yanaangazia matukio muhimu barani. Tumekuandalia taarifa mbalimbali ikiwemo sanaa, uongozi, afya, teknohama, michezo pamoja na mazingira. Lakini muhimu zaidi ni kwamba huu ni ukumbi wako ambapo sauti yako kama Mwafrika inasikika, inaheshimiwa na kupewa nafasi. Jina langu ni Anne Ngugi. Andamana nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook, YouTube, X na TikTok. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Karibu sana msikilizaji, tuandamane. Hebu kwanza nikupe kionjo cha yale tumekuandalia. Hii leo tunaangalia mchakato wa kuunda serikali mpya Tanzania kufuatia maandamano yaliyopinga uchaguzi mkuu. Pia tutamulika kongamano la kimataifa linalohusu mabadiliko ya tabia nchi huko Brazil na kuangalia sauti ya Afrika ilivyowakilishwa kule mjini Belem. Lakini kwanza tupate muktasari wa matukio mengine barani naye mwenzangu Angela Ngendo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ameomba ushirikiano wa pamoja duniani na kusitisha ufadhili wa silaha kwa jeshi la wanamgambo wa Sudan la Rapid Support Forces RSF. Akizungumza baada ya kikao cha mawaziri kutoka chumi 7 kubwa duniani G7, Rubio alisema RSF wamehusika na uhalifu wa kivita, ikiwemo mauaji na ubakaji pamoja na dhulma nyingine dhidi ya raia. Jeshi la Sudan limelaumu milki ya Kiarabu Imarati kwa kuwapa silaha wapiganaji wa RSF sawa na kuwasaidia na wapiganaji mamluki kutoka mataifa mengine ya Afrika. UAE kwa upande wake imekanusha madai hayo. Jeshi la Sudan na RSF zilianza kupambana baada ya kutofautiana kuhusu uongozi mpya wa Sudan. Mji wa El Fasher katika jimbo la Darfur umezingirwa kwa zaidi ya mwaka moja kabla kutawaliwa na wapiganaji wa RSF. Rubio amesema juhudi zote zitawekwa kukomesha mauaji na dhulma zinazoendelea nchini Sudan. Aidha ameonya mataifa yanayofadhili na kutoa silaha kwa RSF kusitisha shughuli hiyo mara moja. Kikao cha G7 kimetoa waraka wake wa pamoja na kulaani mauaji ya raia na uhalifu wa kivita katika jimbo la Darfur na Kordofan Kaskazini na kusema Sudan inakabiliwa na janga kubwa zaidi la kibinadamu. Kiongozi wa Sudan Kusini Salva Kiir amemfuta kazi makamu wake wa rais Benjamin Bolmel alionekana kama mrithi wake. Wengine waliopigwa kalamu ni pamoja na gavana wa benki kuu sawa na mkuu wa mamlaka ya ushuru nchini. Hakuna sababu iliyotolewa juu ya hatua za rais Kiir. Bolmel wa miaka 47 aliteuliwa makamu wa rais na kuchukua nafasi ya mwanasiasa mkongwe na jenerali wa zamani James Wani Inga. Kumekuwa na wasiwasi kuhusu majaliwa ya utawala na usalama wa Sudan Kusini baada ya mwafaka wa ushirikiano kati ya Salva Kiir na kiongozi wa upinzani Riek Machar kuanguka. Bolmel anakabiliwa na vikwazo vya Marekani kwa tuhuma za ufisadi na ametajwa kama mshauri mkuu wa kifedha wa rais Salva Kiir. Hajasema lolote kuhusu vikwazo vya Marekani au hatua ya kupigwa kalamu. Mahakama ya Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR imeanza kusikiliza hoja iliyowasilishwa mbele yake kupinga kiongozi wa nchi dhidi ya kuwania urais katika kura mwezi Disemba. Kundi moja la kutetea haki za kiraia linashinikiza Rais Faustin Archange Touadera kuzuiwa kuwania urais kwa tuhuma za kutohitimu wadhifa huo. Vuguvugu hilo linadai rais ana uraia wa nje na hafai kuongoza Jamhuri ya Afrika ya Kati. Haijulikani kesi hiyo itaamuliwa lini, na gavana wa mji mkuu wa Bongi amepuuzilia hoja hiyo na kusema inawapotosha raia. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kususia mikutano kwa vigezo vya kisiasa havina faida yoyote. Hii inafuatia hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kususia mkutano wa kiuchumi wa G20 unaoandaliwa Afrika Kusini mwezi huu. Trump alikejeli mkutano huo na kusema Marekani haitashiriki kikao katika taifa linalowabagua raia wa kizungu. Ramaphosa amesema Marekani ndiyo inayopata hasara kwa kususia na kwamba kongamano hilo litaendelea na kufanikisha maazimio yake. Mkutano wa mataifa yenye uchumi unaokuwa kwa kasi au uchumi ibuka G20 unafanyika Afrika Kusini kati ya Novemba 22 na 23. Trump amelalamikia Afrika Kusini na kusema haikustahili kuwa mwenyeji au mwanachama wa G20. Amelalamikia utawala wa Afrika Kusini kwa madai kwamba inawabagua raia wake wa kizungu maarufu kama Afrikaner, kikiwa ni kizazi cha walowezi kutoka Ujerumani, Uholanzi na Ufaransa.
Afrika Kusini imekanusha kuwalenga raia wake kwa misingi ya rangi na kusema sera ya ardhi imekubaliwa na jamii zote za taifa hilo. Donald Trump ametangaza sera mpya ya uhamiaji ambayo inawaalika raia wazungu kutoka Afrika Kusini waombe hifadhi nchini Marekani. Hannibal Gaddafi, mwanawe na kifunga mimba wa kiongozi wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi, ameachiwa kutoka gerezani nchini Lebanon baada ya kuzuiliwa kwa mwongo mmoja. Hannibal alisalia gerezani bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Maafisa wa Lebanon walimkamata Hannibal kwa tuhuma za kuficha habari kuhusu aliko kiongozi mmoja wa Kishia aliyetoweka nchini Libya mwaka wa 78. Wakati huo Hannibal alikuwa na miaka 2 pekee. Makundi ya kibinadamu yalishtumu kuzuiliwa kwake na kushinikiza Lebanoni mwachie huru. Wakili wake Hannibal amesema dhamana ya dola 900 imelipwa na kwamba mteja wake anatarajiwa kuondoka Lebanon na kuhamia katika eneo la siri. Hannibal Gaddafi alihamia nchini Syria baada ya utawala wa babake kuanguka. Aliwekwa kwenye kizuizi ama kifungo cha nyumbani pamoja na mkewe Alain Scaf. Alikamatwa baadaye na maafisa wa Lebanon alipohamia nchini Oman na kuwekwa kizuizini. Shukran sana Ng'endo, na moja kwa moja tunaanza. Mwanauchumi na mwanasiasa nchini Tanzania Mwigulu Nchemba ameteuliwa kuwa waziri mkuu wa taifa hilo. Mwigulu alikuwa waziri wa fedha Tanzania na pia ni mbunge. Uteuzi wake unajiri wakati taifa likiponya makovu ya maafa, hasara na majeraha ya vurugu za baada ya uchaguzi mkuu. Mwigulu sasa atakuwa akisimamia shughuli za kiserikali na pia mwakilishi wa serikali katika bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huo huo, kisiwani Zanzibar, baraza jipya la mawaziri limetangazwa tayari kuanza jukumu la kujenga kisiwa hicho. Mwenzangu Veronica Natalis anaarifu akiwa ndani ya Tanzania. Asante. Nchini Tanzania kikubwa zaidi ambacho kinaendelea, kwanza kabisa ni hilo bunge la 13 ambalo linaendelea katika makao makuu ya serikali ya Tanzania mjini Dodoma, na lina mambo mengi kama ambavyo tumekuwa tukiripoti hapa. Na moja kati ya majukumu yake leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelitangaza jina la Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri mkuu wa Tanzania, na bunge limeshamuidhinisha, na kinachosubiriwa tu sasa ni kwamba rais huyo Mwigulu Nchemba ataapishwa. Sasa maoni yamekuwa ni mseto. Mwigulu Nchemba mpaka wadhifa wake wa mwisho alikuwa ni waziri wa fedha wa Tanzania, ambapo aliteuliwa na huyu Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake kilichopita. Na kabla ya hapo aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali ambazo zimepita, na ni mwanasiasa ambaye anafahamika kutokea kule Singida, Tanzania. Kuna kipindi fulani cha uchaguzi uliopita mwaka 2020 alionyesha nia pia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo watu wanamtaja kwamba ni mwanasiasa anakifahamu Chama cha Mapinduzi vizuri, na lakini vile vile ana sifa zingine za kutoa kauli ambazo zinawakandamiza na kuwabagua wapinzani ama wakosoaji wa serikali. Kuna kipindi fulani wa Tanzania walikuwa wanalalamika sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na uwepo wa tozo nyingi sana ambazo watu walikuwa wanaita ni utitiri wa tozo. Na yeye akawa ametoa majibu akasema kwamba kama kuna mtu anaona kwamba ameshindwa kuishi Tanzania kwa ajili ya tozo, basi ahamie Burundi. Kwa hiyo ana kauli fulani za kuudhi ambazo watu wengi wanamkumbuka kwa hizo, lakini vile vile wazi amekuwa akionyesha kutowapenda wapinzani, wakosoaji wa serikali, wakosoaji wa Chama cha Mapinduzi. Kuna muda mwingi tu ambao amenukuliwa akitoa kauli ambazo zinatafsiriwa kwamba ni za kuwakandamiza wapinzani. Kwa mfano, kuna kipindi alishia kuwaita wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa viongozi wa juu, kwamba ni magaidi. Yani ile chuki yake ya wazi ya vyama vya upinzani haijifichi. Kwa hiyo bunge limemuidhinisha Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri mkuu wa Tanzania, lakini vile vile majukumu mengine ya bunge yataendelea kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Lakini kingine ambacho kinaendelea hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na mijadala iliyopo ya watu ambao bado wamekamatwa, vijana, kutokana na kile ambacho kilitokea Oktoba 29. Wengi wamekamatwa na wamefunguliwa kesi za uhaini, lakini vile vile viongozi pamoja na wanachama wa chama cha Chadema pia ambao bado wanashikiliwa. Mjadala bado uko hapo. Lakini kingine pia wanajadili watu kuhusiana na kauli ya maridhiano ambayo ilitolewa na serikali kupitia makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi. Watu wengi wakisema kwamba maridhiano hayaji kwa kuzungumza kama vile ambavyo wao wanadhani,
watu wanataka haki zao, watu wanataka uchaguzi urudiwe, wanataka mabadiliko ya mifumo ya kisheria pamoja na katiba mpya. Vitu vingi wanavyorodhesha, wakiona kwamba kama hayo yatatendeka basi hao ndio watakuwa maridhiano. Kwa hiyo mjadala pia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi nchini Tanzania, wachangiaji wengi ambao ni wananchi wa Tanzania wanatoa maoni yao kuhusiana na maridhiano hayo ambayo yanatamkwa na serikali. Kuna mwingine jana nikamwona ameandika, anasema kwamba wakitaka turidhiane kwanza wakubali kwamba hakukuwa na uchaguzi, lakini jambo la pili wakiri kuua Watanzania siku ya Oktoba 29, na jambo lingine ni kwamba wawajibike kwa makosa ambayo wameyafanya. Kwa hiyo kama kitafanyika hicho, yeye kwake ndio anaona kwamba kitakuwa ni maridhiano ambayo yanahubiriwa kwamba yatafanyika. Kwa hiyo ni mengi ambayo yanajadiliwa sasa nchini Tanzania, mengi ambayo yanatokea, lakini kwa uchache ni hayo ambayo yanaendelea. Huyo amekuwa ni Veronica Natalis. Tukisonga mbele ni kwamba kongamano la kimataifa la mazingira yani COP 30 ama COP 30 linaendelea katika mji wa Belem, pembezoni mwa msitu mkubwa zaidi duniani, msitu wa Amazon nchini Brazil. Kikao hiki kinajiri wakati mfadhili wake mkuu Marekani akijiondoa kutoka mwafaka wa Paris ambao unanuia kupunguza hewa ya kaboni inayosababisha mabadiliko ya tabia nchi. Katika kikao hicho, jamii asilia ikiwemo Afrika zimeshinikiza kupewa nafasi kutoa sauti zao kama wanaoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, Afrika imekuwa ikishinikiza kulipwa fidia kutokana na hasara ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwani imekuwa kileleni katika kupunguza hewa ya kaboni na kulinda mazingira. Kikao hiki pia kinatoa nafasi ya Afrika ambayo inakuwa mwenyeji wa kongamano la mwaka ujao, yani COP 31 nchini Addis Ababa. Awali nimezungumza na Bwana Michael Ochieng Okumu, ni naibu mkurugenzi katika idara ya mabadiliko ya tabia nchi ndani ya Wizara ya Mazingira nchini Kenya, na pia ni mchanganuzi wa masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa yupo mji wa Belem nchini Brazil kwa kongamano hilo ambalo nimelitaja, na kwa hivyo tunamuuliza mengi kuhusiana na maafikio na pengine mkutano huo utakuwa pengine na faida gani kwa bara letu hili la Afrika. Awali mwenzangu Silvanus Karemera alipata fursa ya kumhoji Bwana Michael Ochieng Okumu ambaye ni naibu mkurugenzi katika idara ya mabadiliko ya tabia nchi ndani ya Wizara ya Mazingira nchini Kenya, pamoja na kuwa ni mchanganuzi wa masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, na kwa sasa yupo nchini Brazil katika mji wa Belem kwa kongamano la kimataifa la COP 30. Tunatarajia malizia ile yenye tunasema kwa kimombo Global Goal on Adaptation Framework, na hapo ndio tuko na zile mambo yenye tunasema ni indicators, yani yale vipengele ya kutueleza ya kuwa tumetoka wapi na tunaelekea wapi katika mambo ya adaptation. Tunatambua kwamba nchi zenye viwanda ndio zinazalisha hewa ya ukaa kutoka viwanda vikubwa ambayo inaharibu mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi na hali ya hewa, na tunajua kwamba Afrika ndiyo mhanga mkuu. Je, ni kwa namna gani unaamini kwamba labda mpango huu wa kuisaidia Afrika kukabiliana na hali hii labda utafanikiwa sana sana katika mkutano huu? Mkutano huu kusema kweli iko na siasa zake pia. Tunajua iko siasa za nchi zilizoendelea na nchi yenye bado ziko ndio zinapambana ili wapate kuendelea. Katika hiyo siasa tuko na ile condition katika huyu mkataba wa Paris yenye inatakikana nchi zilizoendelea ambao pia wanachangia sana katika hewa kaa kusaidia ama kutoa fedha kuwasaidia nchi zinazoendelea kukabiliana na mambo haya. Na katika hiyo siasa shida kubwa yenye tuko nayo saa hii ni ile jambo la USA kujiondoa katika hii mkataba wa Paris. Labda kwa ufupi, ni zipi athari ambazo unadhani kwamba kuondoa kwa Marekani katika mchakato huu zinaweza kuhatarisha mustakabali mzima wa mapambano dhidi ya hali hii ambayo tunaizungumzia? Umejua mkataba wa Paris iko na lengo tatu muhimu. Ya kwanza ni ile kupunguza temperature, yani kulenga ya kuwa dunia tufanye juhudi ili
maongezeko ya joto katika dunia isizidi 1.5, na katika hiyo lengo shida kubwa ni ya kuwa tunapokuwa na watu mashuhuri ama nchi zile muhimu kama Marekani ambao wanachangia kama 30% ama 30% ya hewa kaa duniani nzima, wakijiondoa inamaanisha hao badala ya hao kupunguza hiyo 30% itakuwa inaongezeka badala ya kupungua. Sasa hiyo lengo itaadhiriwa zaidi because tutakuwa tunang'ang'ana kufanya hilo, na kwa sababu wamejiondoa sasa, hiyo pengo imekuwa kubwa zaidi ya kuwa iko vitu mingi ambayo tuliweka kwa zile ahadi zetu zenye tunaita NDCs zenye hatutaweza kuyatekeleza kwa sababu ya ukosefu ya fedha, ama tutayatekeleza kwa fedha zetu lakini hazitatosha kwa sababu pia sisi tuko na priorities zingine za kujaribu ili nchi zetu pia ziwe na maendeleo. Tunatambua kwamba mkutano mwingine ujao wa COP utafanyika kule Ethiopia. Labda ni kwa namna gani bara la Afrika ambalo ni mhanga mkuu wa athari za mabadiliko ya hali ya hewa ambazo zinatokana na gesi ya ukaa ambayo inazalishwa na viwanda vikubwa katika mataifa makubwa, ni kwa namna gani Afrika tumejipanga? Hata katika ujumbe huu ambao mko huko Brazil katika msitu wa Amazon, ni kwa namna gani Afrika inakwenda kama sauti moja, kama bara moja kubwa lenye mataifa 54 ambalo kimsingi litakiwa liwe na sauti kubwa? Mmejipanga kwa namna gani kuweza kuhakikisha kwamba sauti ya Afrika inasikika pale kwenye kumbi za kimataifa? Ile la Afrika itakuwa COP32 ambayo itakuwa mwaka wa 2027, na hilo ndio lenye tumekubaliana kama Waafrika ya kuwa itaenda Ethiopia. Na Ethiopia tayari walikuwa wamefanya majaribio kidogo kwa kuhost ile Africa Climate Summit yenye walihost mwezi wa 9 ambayo ilikuwa very successful, na tunajua wanaweza. La muhimu ni ya kuwa Afrika kweli huwa tunaongea sauti moja, na niseme katika Afrika tuko na kama institutions 3 ambazo ni muhimu kutusaidia kuongea kwa sauti moja. So, umesema kwamba mkutano uliofanyika kule Ethiopia mwezi wa 9 mwaka huu kwamba umefanikiwa, lakini tunajua kwamba miongoni mwa mataifa 54 ya Afrika ni viongozi kitu kama mataifa 3 tu walihudhuria mkutano ule. Na kwa kweli ilitegemewa kwamba viongozi zaidi ya 40 wahudhuria pale, lakini ni viongozi tu 3 ambao walihudhuria. Labda mafanikio yanayoyadai hapo katika mkutano kama huo ambao kimsingi ulikuwa unahakikisha kwamba Afrika ipate ahueni, labda ni yapi? Well, Africa Climate Summit yenye ilikuwa mwezi wa 9, sana sana tulitarajia ndio marais wote wa Afrika wahudhurie, lakini niseme Ethiopia walikosea kidogo tu katika mpango yao, na wakaweka kipaumbele ile mambo ya dam yenye walikuwa wanaenda kufungua kule juu, ambayo pia wako na issues zao na Egypt kama majirani, na hiyo ndio ni kama ilifanya washauri wengi walishauri marais yao wasihudhurie hiyo because italeta kind of malumbano isizofaa kati yao pia na Egypt ambayo pia ni nchi muhimu. Kwa hivyo unakubali kwamba wakati mwingine mchakato mzima wa kuleta mabadiliko katika kupambana na hali ya hewa, athari za mabadiliko ya hali ya hewa kidogo unakinzana na siasa za mataifa ya Afrika, sio? Yes, lakini lengo sana tukiwacha siasa, yani siasa, lengo la mataifa ya Kiafrika kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi inakuanga moja. Hata niseme lengo la hata mataifa yenye wako na tofauti kati yao kuhusiana na mabadiliko tabia nchi wanakubaliana juu ya jinsi ya kukabiliana na mabadiliko tabia nchi.
Msikilizaji, ikiwa unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Huu ni ukumbi mpya kabisa kujadili na kubadilishana masuala na taarifa muhimu kuhusu bara hili. Jiunge nasi kwenye Facebook, YouTube, TikTok na X. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika na kukumbusha kwamba uwe huru kabisa kuchangia kwenye makala haya. Jina langu ni Anne Ngugi, mtangazaji wa zamu, na leo tunaangalia mchakato wa kuundwa serikali mpya Tanzania pamoja na kongamano la mazingira linalofanyika kule nchini Brazil. Naona pia wengi mnajiunga na idhaa hii ya Kiswahili ya Afrika, ikiwemo pia kutoa maoni yenu kuhusu masuala mbalimbali, hususan baada ya uchaguzi kule Tanzania. Na hivi leo basi tumepata jina la waziri mkuu mteule, hali kadhalika kuhusiana na kongamano la mabadiliko ya tabia nchi kule Brazil. Je, Afrika itaweza kunufaika vipi na kongamano ama makongamano kama haya mazingira yanayofanyika mara kwa mara? Tukisonga mbele ni kwamba jopo maalum lililoteuliwa kutathmini mageuzi katika muungano wa Afrika limewasilisha mapendekezo yake kwa Rais wa Kenya William Ruto, ambaye ni mwenyekiti wa muda wa muungano huo. Mageuzi yaliyopendekezwa ni pamoja na sera ya kudumu ya usalama na amani, ambapo kumekuwa na shinikizo za Afrika kuwa na kikosi maalum cha kulinda amani. Mageuzi mengine ni pamoja na ufadhili wa ustawi wa mahakama ya haki ya Afrika, pamoja na kuboresha shughuli, uwakilishi na usimamizi wa bunge la Afrika lililo na makao yake Afrika Kusini. Sio mara ya kwanza AU imetakiwa kuridhia mageuzi ili kuwa na taswira ya dunia ya sasa. Huyu hapa Silvanus Karemera akiwa na tathmini hiyo kwa undani. Umoja wa nchi za Afrika pamoja na umoja wa nchi za kanda mbalimbali katika bara hili la Afrika umekuwa ni kama ni umoja wa viongozi, na mara nyingi huwa wanalindana sana, kwa sababu matatizo yanapokuwa makubwa ambayo yanakabili raia, sauti za umoja wa nchi za Afrika, sauti za Jumuiya ya Afrika Mashariki na jumuiya nyinginezo imekuwa haitokei kwa haraka. Yaani inakuwa ni kama hakuna kabisa hiyo sauti mpaka tushinikize na kuomba kwamba je, ni nini kinaendelea na ni kwa nini hatujasikia tamko lolote kutoka kwa hizi asasi, umoja wa nchi za Afrika na umoja wa kanda nyingi mbalimbali. Umezungumzia mashirika ya kikanda kama vile Afrika Mashariki, kama vile SADC, kama vile ECOWAS na maeneo mengine ya Afrika. Hii pia miungano ya kikanda, unadhani kwa maoni yako ina sauti gani katika swala zima la kufanya sasa umoja wa Afrika kwa pamoja kuwa na uwezo wa kuyakabili matatizo katika bara zima la Afrika yanapotokea pale katika nchi mbalimbali? Kufuatana na itifaki na mahusiano, ukiona makubaliano ambayo yameshaafikiana na matamshi pamoja na mapendekezo ya viongozi wanapokutana kwenye majukwaa katika kumbi mbalimbali kokote kunakofanyika mikutano ya nchi za Afrika za kikanda au nchi za Afrika zote zikiwa Addis Ababa na kokote wanakokutana, ukiwasikiliza na ukifuatilia yale ambayo tumeshayakubali kwamba yatakuwa ndio dira ya namna tunaishi, namna tunahusiana, namna tunalinda usalama wa raia, namna tunalinda haki za binadamu, namna tunahakikisha kwamba hakuna kugandamizwa kwa raia wa Afrika. Mazungumzo ni mazuri, maandishi ni mazuri, lakini utekelezaji na uwajibikaji ndilo jambo ambalo saa hizi ni kizungumkuti. Kwa sababu je, ni wakati gani kwa mfano viongozi wa nchi za Afrika Mashariki, East African Community, wanaweza kusema haiwezekani kukubali yale yanayotokea Tanzania kwa mfano kwa sasa hivi, au haiwezekani kuona kwamba raia wa Afrika Mashariki wanaweza kuvuka mpaka kwenda kwa nchi nyingine na wakatekwa na kuzuiliwa na kuteswa. Haya yote ni mambo ambayo yanaleta fikra kwamba labda umoja huu wa kanda pamoja na umoja wa nchi za Afrika ni umoja unaoleta viongozi pamoja, ndio kuzungumza, ndio kujadili, ndio, lakini wanapokuwa wameafikiana na kuanza kutekeleza namna maisha ya raia yanaweza kulindwa na kuishi kwa amani, inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo hatujajua ni kwa nini sauti ya kutetea wanyonge haijaweza kutokeza ili tuielewe kwamba wanapigania haki za kila raia.
Ni miaka 7 sasa tokea Umoja wa Afrika utangaze kufanya mabadiliko ya kiutendaji kazi tokea mwaka 2018. Sasa hivi tuko mwaka 2025, na moja ya mabadiliko hayo ilikuwa ni kuhakikisha nchi wote wanachama wanatekeleza michango ya kifedha, kwa maana kwamba kila nchi inatakiwa itoe michango ya kifedha. Lakini pia ilikuwa ni kuimarisha wajibikaji na uwazi ndani ya Komisheni ya Umoja wa Afrika ama AUC pamoja na zile idara zake. Miaka 7 baada ya kuanzisha mchakato huu, unatathmini hali gani ya utendaji kazi wa Komisheni ya Afrika ya Umoja wa Afrika AUC kwa maoni yako? Walikubaliana, walisema watatekeleza, lakini kutekeleza kumekuwa ni kugumu, na Umoja wa Nchi za Afrika hauna uwezo, hauna njia za kuwezesha kuwajibisha nchi ambazo hazitekelezi wajibu wake. Kwa mfano, kama matoleo ya kila mwaka ya mchango wa kuchangia fedha ambazo zitagharamia majukumu na shughuli mbalimbali za Umoja wa Afrika, nchi nyingine hazitoi hela. Nchi nyingine zinakuwa zimetoa kidogo, hazijakamilisha yale matoleo ambayo kila nchi inatakikana kutoa. Lakini hakuna njia ambayo zinaweza kushurutishwa au kuwajibishwa na kufanywa kwamba kama haujatoa hela zako zote, mchango wako, basi hautapata mahitaji au mafao ya jumuiya au mafao ya Umoja wa Afrika. Kwa hivyo nafikiri haya mambo huwa ni mambo tu tunakubaliana, lakini utekelezaji umekuwa ni mgumu sana, kwa sababu hatuna asasi maalum ambazo zimepewa nguvu za kushurutisha hizi nchi ambazo zinalegalega ziweze kuwajibika. Kulikuwa pia na mpango wa kuweka kikosi cha pamoja cha Afrika ama African Standby Brigade ama Force. Kwa maoni yako, nadhani kikosi hiki kinaweza kikawepo na ikafanya kazi katika hali kama hii? Unajua, hicho kikosi kiliundwa kwa wakati mmoja kwa sababu ya shinikizo la nchi za Marekani na Ulaya, yani kama Ujerumani na Denmark na nchi nyingine walichangia mpaka kukawa na makao ya azima hiyo. Lakini utekelezaji pia, yani hao maaskari watatoka nchi gani, wataongozwa na nani, na wakati wanafanya shughuli zao za kuhakikisha kwamba wanadhibiti amani katika bara la Afrika, watawezeshwa kufanya hivyo kwa kutumia fedha gani? Yani lazima kuwe na fungu maalum la rasilimali ambayo linatumika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa hayo maazimio umekuwa mwafaka. Lakini hili jambo halijawezekana. Tulikuwa na hamasa hiyo, watu wakaungana, kukawa na headquarter. Wakati mmoja nafikiri tulikuwa na ofisi moja Nairobi, ofisi nyingine sikumbuki kama ilikuwa Zimbabwe. Lakini baada ya mambo mengine kutokea, nafikiri nchi za Afrika zimeshasahau kwamba walikuwa wana makusudi maalum ya kuhakikisha kwamba tuna kikosi maalum ambacho kingeweza kuingia katika nchi na kuwatuliza ghasia ikitokea kwamba kuna vurugu ambayo inatisha amani za raia na nchi nzima kwa ujumla. Naam, Profesa Chacha Nyaigoti, asante, tunakutakia siku njema. Asante sana. Tuingie kwenye tahariri. Afrika Kusini ndio dola tajiri zaidi Afrika. Taifa hili linakita utajiri wake katika huduma mbalimbali ikiwemo kilimo, biashara, madini, utalii na utoaji wa huduma za burudani. Ni taifa ambalo limetamaniwa na wengi kufuatia historia yake ya machungu ya ubaguzi wa rangi. Kwa sasa dola hilo limejiunga na chumi kuu za dunia na mwaka huu ni mwenyeji wa kongamano la kiuchumi la G20. Licha ya hatua hizi na kung'aa huku, Afrika Kusini imeingia doa ambalo linaendelea kuwakera Waafrika wenzake. Mashambulizi na ubaguzi dhidi ya raia wageni kutoka Afrika wanaolaumiwa kuingilia vipato vya jamii ya Afrika Kusini. Hivi karibuni vuguvugu la Dudula limekuwa likiwazuia raia wa Afrika dhidi ya kupokea huduma muhimu baada ya biashara za Waafrika zimelengwa na jamii asilia bila yeyote kuwajibishwa. Kwa upande mwingine, wadadisi wanasema Afrika Kusini daima imekuwa na sera ya kujinufaisha na kutetea maslahi binafsi, hata linapokuja swala la kusimama pamoja na kutetea maslahi ya Waafrika. Tahariri ya Ken Wandera inahoji undugu wa Afrika Kusini kwa Waafrika wenzao ambao walisimama naye wakati ikipitia kipindi kigumu. Inatathmini undugu wa Afrika Kusini kwa Waafrika wenzake ambao walisimamia naye wakati ikipitia kipindi kizito.
Afrika Kusini, nchi iliyopewa matumaini makubwa kama kinara wa demokrasia barani, lakini imegeuka kuwa kivuli cha ukombozi wake. Hili ni taifa lisilo na mema kwa Afrika, taifa lilopoteza dira ya Uafrika wake na sasa limezama katika siasa za kujitenga na kujikweza. Afrika Kusini ni mwanachama wa G20, kundi la mataifa tajiri duniani, lakini haijawahi kuwakilisha sauti ya Mwafrika wa kawaida. Inaposhiriki mijadala ya kiuchumi, haina usemi wa bara, bali inalinda maslahi ya mataifa yenye nguvu ya kibepari. Ni kama mtoto aliyelelewa na mama maskini kisha kamkana alipofanikiwa. Imejiunga na muungano wa BRICS, China, Brazil, Russia, India na Afrika Kusini, ikidai kutetea dunia ya kusini. Lakini ndani ya meza hiyo, sauti yake si ya ukombozi wa Afrika, bali ni ya kujitafutia nafasi katika masoko mapya. Ni mshiriki wa biashara ya mataifa makubwa, si mtetezi wa wanyonge wa Afrika. Ni kweli Afrika Kusini imeshtaki Israel katika mahakama ya kimataifa kwa uvamizi wa Palestina, hatua ya kishujaa inayoonekana kutetea haki za binadamu. Lakini ni unafiki mkubwa ulioje kwamba nchi hiyo hiyo inanyamaza kimya wakati wa Afrika wa Darfur wanauawa kwa silaha na fedha za Waarabu. Je, maisha ya Mwafrika hayana thamani kama ya Mpalestina? Hapa ndipo ubinafsi wa sera za Pretoria unapodhihirika, ni sauti ya kisiasa isiyo na roho ya utu. Wakati bara lote lilipendekeza eneo huru la biashara la Afrika FCFTA, soko la pamoja la kuimarisha uchumi wa bara, Afrika Kusini ilipinga kwa visingizio vya kiusalama na ushindani wa viwanda. Kwa kufanya hivyo, ilidhoofisha ndoto ya kujitegemea kiuchumi kwa bara zima. Ilipendelea mikataba ya kibepari badala ya undugu wa Kiafrika. Cha kusikitisha zaidi, viongozi wa Afrika Kusini wamefumbia macho uovu wa ndani. Kuibuka kwa vikundi vya chuki kama Operation Dudula vinavyowawinda na kuwapiga ndugu zao wa Kiafrika kutoka mataifa ya Afrika. Wakati raia wa Zimbabwe, Malawi na Nigeria wakikimbilia Afrika Kusini kwa matumaini ya kazi na utu, wanakutana na mateso, kejeli na ubaguzi. Ubaguzi ambao jana walipigania kukomesha, leo ndio wameurudisha kwa sura ya Kiafrika. Afrika Kusini imejivunia uhuru wa kisiasa, lakini imepoteza uhuru wa kimaadili. Ilipaswa kuwa taa ya bara hili, leo imekuwa kivuli cha tamaa za kikoloni. Imebaki kuwa mwanachama wa kijiografia wa Afrika, lakini kiakili, kisiasa na kiuchumi imehama Afrika. Labda basi Afrika Kusini iende kabisa, ihamie Umoja wa Ulaya, Asia au Jumuiya ya Kiarabu, kwani huko ndiko sera zake zinatufikisha, sera za kibepari, kinyume na moyo wa Afrika. Labda basi Afrika Kusini iende kabisa, ihamie Umoja wa Ulaya, Asia au Jumuiya ya Kiarabu, kwani huko ndiko sera zake zinatufikisha, sera za kibepari, kinyume na moyo wa Afrika. Bara hili linahitaji uongozi wa kweli, si wanafiki wanaotumia jina la uhuru kufunika ubinafsi wa kisiasa. Afrika Kusini imepoteza roho ya Mandela, na pengine ndiyo maana leo bara hili linahisi upweke wake. Kwenye neno la siku hii leo tunaangazia neno kudadavua. Linatokana na kitenzi dadavua ambacho kwa Kiswahili kina maana ya kuchambua kwa kina, kuhoji kwa undani au kuchunguza kwa makini ili kupata ukweli uliojificha. Katika uwanja wa habari, kudadavua hutumiwa kumaanisha aina ya uandishi au utafiti wa habari unaolenga kuchunguza mambo kwa undani zaidi ya taarifa za juu. Hii ni ile kazi ya uchunguzi wa habari, yani investigative journalism, ambapo mwandishi huchunguza chanzo cha habari kwa kina, hutafuta ushahidi na vielelezo, huuliza maswali magumu na hujaribu kufichua ukweli uliomezwa au kufichwa na mamlaka au wahusika. Kwa mfano, kipindi cha kudadavua cha Runinga ya Taifa kinachochunguza sakata ya ufujaji wa fedha katika Wizara ya Afya, ama utamsikia mwanahabari akisema, kutudadavulia swala hilo tunaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Kwa hiyo katika muktadha wa uandishi wa habari, kudadavua ni kuchunguza, kufichua na kuchambua ukweli kwa undani zaidi ya habari za kawaida. Basi hilo ndio neno la siku, msikilizaji. Je, unadadavua masuala gani ukiwa pale kwenu mjini au kijijini? Haya basi, hilo ni neno la siku, na shukran kwa kuendelea kuwa nasi.
Kabla ya kuaga, kwa niaba ya kikosi cha idhaa ya Kiswahili ya Afrika, tunatoa shukrani zetu kwa kujiunga nasi na kuchangia kwenye Sauti ya Mwafrika. Kumbuka kwamba tupo kwenye Facebook, YouTube, TikTok na X. Na hivi karibuni tunatazamia kuungana na redio washirika katika nchi mbalimbali hapa bara la Afrika. Ni hayo tu kwa leo. Jina langu ni Ann Ngugi. Kwaheri kwa sasa.